Taongelea vitu vichache, lakini kitu kimojawapo inahusishwa uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa nguruwe ambao umetokea kwenye halmashauri yetu na halmashauri jirani ya Mbulu vijijini. Kwanza watu wanatakiwa jamii ifahamu huu ugonjwa wa nguruwe au kitaalamu tunasema ni African fever swines ni ugonjwa wa aina gani na unasababishwa na nini? Kifupi, ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ambao inafahamika kama ni African swine fever virus, ambao sasa ugonjwa huu unawapata sasa nguruwe ambao ni nguruwe wa kufugwa au nguruwe wa porini. Na kimsingi ugonjwa huu au affect, tunasema awakili binadamu kwa namna yoyote ile, kwamba ugonjwa huu hauwezi kumpata binadamu, lakini binadamu anaweza akatumika kama carrier. Kwa maana gani? Kwamba anaweza akawa na vijidudu kwenye mikono yake, kwenye nguo zake, kwenye viatu vyake, akaweza kwenda kusafirisha ugonjwa huu kutoka kwake kwenda kwa nguruwe. Lakini ugonjwa huu kimsingi affect sana binadamu. Sasa ugonjwa huu umetokea moja ya mambo ambayo tumeyafanya ni kufanya usafirishaji wa nguruwe kutoka nje ya halmashauri au kuingiza nguruwe ndani ya halmashauri, lakini pia uchinjaji na uuzaji wa nyama ya nguruwe. Kwa nini tunafanya hivi? Tunasema ugonjwa huu ni hatari sana kwa jamii ya hawa wanyama ambao tumezungumzia nguruwe, ambao sasa tunasema hata killing rate au tunasema ile severity yake ni hatari. Sasa tunasema ni 100%. Kwa nini? Kwa mfano unaweza kuwa na nguruwe 10 wote wakishaathirika, wakishapata na huu ugonjwa, wote 10 wanaweza wakafa. Na kama watakufa, moja ya athari kubwa ambayo tunataka tukaipata, tunasema ni kitaalamu food security, kwamba kutakuwa na changamoto za chakula katika jamii, ambapo sasa watu wengi ambao wanategemea nyama ya nguruwe kama mboga hawataweza kupata mahitaji yao. Lakini swala la pili, affect ya pili, tunasema swala zima la uchumi, kuporomoka kwa uchumi wa wakulima au tutasema wafugaji ambao wanafuga nguruwe, kwamba mtu alikuwa na nguruwe 100, nguruwe 50 wamepata ugonjwa na wakafa. Na kwa bahati mbaya sana ugonjwa huu hauna chanjo wala hauna tiba yoyote ile. Kwa hiyo utakuwa na uchumi, wale wa ufugaji watashindwa kusustain, kwa sababu gani? Watakuwa wamepoteza nguruwe wengi sana, na mwisho wa siku uchumi wao utashuka. Sasa katika hali kama hii, tuna mlipuko, tunafanya kitu gani? Kitu ambacho tumefanya ni kuzuia usafirishaji na vitu vingine. Japo huu ugonjwa hauna athari kwa binadamu, lakini tumechukua hatua hizi kwa sababu gani? Swala la kwanza, kuzuia huu ugonjwa kuenea kutoka halmashauri yetu kwenda kwenye halmashauri nyingine. Kwa sababu tunasema lazima kuzuia usafirishaji wa nguruwe au kutoa vibali vya kusafirisha nguruwe. Swala la pili, kuzuia huu ugonjwa ndani ya halmashauri yetu kuendelea kuenea. Kama tunavyofahamu, kama itatokea sasa nguruwe wote kwenye halmashauri yetu wataambukizwa, basi nguruwe wote watafanyaje? Watakufa. Kama nguruwe wote watakufa, maana yake itakuwa ni athari za kiuchumi moja kwa moja kwa wafugaji, lakini pia athari zingine ni kutakuwa na upungufu mkubwa sana wa chakula. Kwa hiyo tumechukua jitihada muhimu, ikiwemo moja, kuzuia shughuli zozote ambazo zinahusisha na kusafirisha na uchinjaji na uuzaji wa nyama ya nguruwe kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, ikiwa ni moja malengo ya kulinda uchumi wa watu, lakini pia sasa kuhakikisha sasa chakula sawa, tunakusustain swala zima la chakula. Kwa nini? Ni bora sasa tukakaa mwezi mmoja hatuchinji wala tusafirishi nguruwe, na hii hali ikapita. Ikishapita, tutaendelea na utaratibu wetu wa kuzalisha, kusafirisha na kuuza nguruwe, kuliko tungeruhusu watu waendelee kuuza, kusafirisha, mwisho wa siku tukajikuta sasa tumeambukiza nguruwe wote wamekufa. Kwa hiyo na rai yangu sasa kwa wafugaji, kwenye kipindi hiki ambacho tumeweka karantini, kitu cha kwanza ambacho tutakiwa tunakifanya, kuendelea kufanya ukaguzi wa mifugo yetu asubuhi, mchana, jioni,
ili kugundua wale wote ambao watakuwa na dalili, na dalili nilisha kusema kwenye kipindi kimoja. Moja ya dalili kukosa hamu ya kula, lakini pia mifugo unakuta vifo vya ghafla kwenye nguruwe, vifo vya ghafla. Lakini pia unakuta nguruwe akishaathirika tu na huu ugonjwa, kwanza anakosa hata nguvu. Unakuta muda mwingine yuko tu anakaa tu hivi, hana cha kufanya, hana nini. Kwa hiyo wafugaji tunawasisitiza kuendelea kuwafuatilia dalili ambazo zinaweza kujitokea kwenye mifugo yao na kuweza kuchukua hatua za haraka kutenga wale nguruwe wote ambao wameshapata hiyo changamoto, na wale ambao wameshakufa basi kwa namna bora kwenda kufanyaje, kuchimba shimo kuwafikia. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji, leo nilitaka ni share na jamii ambayo inanisikiliza vitu vichache kabisa kuhusu huu ugonjwa wa mlipuko wa nguruwe ambao tunaita sasa ni African Swine Fever. Asante sana.